Wajua sasa kanini? Jamani mwenyekiti, naomba nikuambie jambo moja. Katika ndoa usijaribu kucheza game draw. Usidhubutu kucheza game draw. Ala. Hapo utaona cha mtamakuni. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kumbuka kwamba wewe nimekuoa, ukaja kwetu. Unajua jambo la kwanza ukae ukijua mtoto wa kike hana kwao. Kwao ni mahali atapozikwa. Ukae ukijua hivyo. Mimi nimekutoa kwenyu, umekuja ile hati miliki ya shamba yangu. Mimi nimekupatia wewe mke wangu, shika ndio hii ile hapa shamba langu nilipewa na baba yangu, nimekupa. Mke wangu unaona gari ndio hii. Nakwambia kwamba hati miliki ya gari ndio hii, nimekupa. Wajua wakati kuoa hataki atupekenyewe. Sasa nikapata rafiki yangu, lazima nikuulize wewe, kwa sababu tuko tunapatia, kwa sababu mamlaka yote, yani wazungu wanasema full responsibility ya nyumba tunakupatia wewe, hadi mali zangu zote nakupatia wewe, kama mke wangu uchukue uwe nayo. Sasa jamani, wewe unataka pia vile vile ucheze game draw. Na mara nyingi ukiona kwamba hata mwanamume ameteleza kidogo, shetani amemuiba kidogo, akaona kichuna nje, jamani mambo mazuri. Wewe pia unataka kusema kwamba nataka kulipisha kisasi, na kuambia kwamba mambo inageuka, wewe ndio una kipacha cha mtamakuni. Yango itaonekana kubwa, yako itaonekana kubwa zaidi, kama nakwambia third world war wazungu wanasema. Kwa hiyo nafutulie, kama ukiona mambo yanaribika, kaa chini muulize Mungu. Mara nyingi wanaume tukitoka nje tunaenda kazini, tukitoka nje tunaenda safarini, mwanamke anapiga magoti, anakuona kubariki, anakuombea. Wakati waniombea, jiombee na wewe. Jazba, nakwambia kwamba jazba irudi chini. Uwe usiwe mtu ambaye ana muri kama Masai. Rudi chini, waseme kwamba jamani, huyu mume wangu kufa kupona na kupenda baba, ijapo umenipiga kofi huku nageuza kupiga huku kwingine, kwa sababu tunapendana sisi kitu kimoja. Jamani, nikaribishe, sikatai.